kule chini tuweze kukamilisha. Sawa sawa. Na leo nilipitia hii barabara ya chini hii ya kutoka Mikuyuni huko chini kuja hapa. Na nimeona hiyo barabara. Nimekubali kabisa. Vile nimeona inakaa kama ingine nilisoma kwa Biblia. Ati barabara ya kwenda mbinguni ni ngumu. Karibu inashikana na hii yenu hii. So mimi nimepitia hapo na nimekubali, tutaweka katika mipango alafu tuwajengee tuweke lami. Huyu kontrakta akimaliza hii barabara ya hapa lazima tuandishe hivyo. Sasa watu wa Kikopo, otherwise mimi nimekuja hapa kuwasalimia na kuwauliza kama mko tayari tuunde serikali. Hiyo ya mwaka ujao mko tayari? Najua mimi nilichelewa, wanakitendawili akawasumbua, lakini safari hii hakuna nafasi. Ama nyinyi bado mko na biashara na kitendawili? Umemalizana mambo? Sasa ni kazi, ni kazi, sindio? Si mnampigia kura inapotea, unapiga tena inapotea. Unajua lazima mtu aamini Mungu. Unajua hii uganga haiwezi kupata kupatia mtu apate shukrani. So mimi nimewakujia safari hii, jameni, watu wa Makueni, watu wa hapa Kikopo, nataka tuunde serikali pamoja na nyinyi mwaka ujao. Mnakubali tuungane? Mnakubali tuungane? Tuunde serikali ambayo itashughulika na watu wadogo wadogo hao wote. Serikali ya mahasla. Mko tayari? So mimi nawauliza kwa unyenyekevu, vile tumejenga hii barabara, vile tunajenga hiyo ingine ya kutoka Nunguni kwenda Katua, vile tumejenga ingine ya kutoka huko Kale kwenda Kitima, vile tumejenga ile ingine natoka Kitwezi kwenda Kitui, na vile tunataka kujenga hii hapa chini, mimi nataka niwaulize tuunde hiyo serikali pamoja na nyinyi. Mumekubali? Ule mtu hawezi tena kuja kuchanganya nini. Safari hii mko chonjo. Mko chonjo sana. Kwa hivyo tukisema harambee, tunasema UDA. Harambee! Harambee! Tukisema UDA, tunasema kazi ni kazi. UDA? Kazi kazi! UDA? Kazi kazi! Hapo kwa UDA, ndio tunataka tuungane sisi wote, ndio tupate nguvu ya kutatua matatizo mengi tuko naye. Na tumesema ajenda yetu ya kwanza ni kuhakikisha ya kwamba hawa vijana wengi wako na certificate, wako na diploma, wako na degree, wanaangaika barabarani, kwanza tuwapangie vile watapata kazi. Kwanza. Alafu tushughulike na hawa wafanyabiashara hawa wote wadogo wadogo hawa. Wanaangaika na jua, wanaangaika na mvua, Shylock anawasumbua, wamekopa pesa kuuliza, wamewekwa huko kwa CRB. Kwanza tuwawekee pesa ya serikali kwa sako yao, serikali kwa cooperative yao, tuwapangie mahali pazuri pa kufanya hiyo biashara, na tuweke sheria ambayo italinda biashara yao, kwa sababu tukizalisha biashara hizi ndogo zote tutaondoa umaskini mashinani. Ama namna gani? Wale wengine wanatuambia ati wanataka wabadilishe katiba kwanza, ili waongeze mamlaka ya rais,
waongeze vyeo ya watu wakubwa kugawana, sijui prime minister na mwingine, waongeze mamlaka ya wadosi. Sisi tunawaambia jameni, ngojeni kwanza na mambo ya vyeo na mamlaka na viongozi. Ngoja kwanza tushughulike na hawa watu wadogo hawa, tubadilishe uchumi, hawa wapone kwanza. Mnasemaje watu wa Makueni? Mnataka tubadilishe katiba kwanza ama uchumi? Uchumi. Si tubadilishe uchumi kwanza? Yeah. Au vijana wapate kazi? Yeah. Na kina mama tuwasaidie wafanye biashara mzuri? Yeah. Na wakulima tuwasaidie wapate kilimo mzuri? Yeah. Tuinue kila mtu kutoka chini? Hiyo yeah. Ndio bottom up. Yeah. Hawa watu hawaji kusumbua sisi na mambo ya katiba. Yeah. Na mimi unajua nilikosana na hawa watu kwa mambo hii ya rege. Na nilimwambia hii rege itakuja kusimama. Nobody can stop reggae, nobody can stop reggae. Si reggae ilisimama? Si Mungu alisimamisha reggae? Ama namna gani? Mtakubali kutembea pamoja jameni? Mwenda serikali ya mwaka ujao? Ya mahasla? Mama mboga akiweko? Bodaboda akiweko? Wakulima wakiweko? Tuunde serikali ya Wakenya wote? Hiyo ndio mimi nimekuja kuwauliza. Na mimi naona tumekubaliana. Amani yangu. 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 Amani yangu